Studium in der Hand. Studium sowie die Kinderstudio. Studio Kinderstudio. Baba kama kama umekopa jiandae kulipa. Yani nikupe tu maneno ya kweli. Yani kama umekopa jiandae kulipa. Sheria ya pesa ukitoa utoe pia, ukipenda kupokea na kutoa pia. Niwapongeze sana Faraja. Asanteni sana wana Faraja. Lakini pia ukitaka kujipima kwenye jamii ni jinsi gani unavyokubalika kwenye jamii na unavyoishi kwenye jamii ni aina ya watu ulionao. Salute kwa wana Faraja. Tuna wana Faraja. Dali, weka fedha mfukoni tafadhali.